Karibu katika mwendelezo wa video zinazohusu namna ya kutengeneza beat katika FL Studio, na leo nipo na kitu cha tofauti kidogo. Nishaulizwa kipindi fulani lakini sikupata muda mzuri wa kuweza kukielezea, lakini leo nahisi ndio muda mzuri wa kuweza kukifafanua. Ni kuhusu jinsi ya kuweza kuchop au kusample kipande cha wimbo na ukakitumia kwa ajili ya kucreate beat yako nyingine tofauti na ile nyimbo ambayo umeisikiliza. Katika kusikiliza nyimbo leo nikawa nimesikia nyimbo ya Jogoo la Shamba. Ni nyimbo ya muda mrefu sana. Nikakumbuka ambavyo s2kizzy alikuwa amesample nyimbo hii akatengeneza beat ya sikumbuki vizuri ni nyimbo gani, lakini nakumbuka wako Vanessa, mdee na makini kama sikosei. Nikasema hebu ngoja nijaribu na mimi kucreate kitu changu cha tofauti kupitia hii nyimbo. Nikaona si vibaya nikashare idea yangu kwa siku ya leo, lakini nikukumbushe kama bado hujasubscribe basi fanya hivyo na kisha bonyeza alama notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tuna-upload video. Kwanza kabisa nilichokifanya baada ya kusikiliza hii nyimbo, nikawa nimekata baadhi ya vipande. Kama unavyoona nimekata kipande, nimevisogeza chini. Hizi sehemu zote nilizozikata ndio vile vipande ambavyo nilikuwa naviona kwangu mimi vina manufaa au naweza nikavitumia kwa namna yoyote nitakayoweza mimi. Kwa hiyo kipande cha kwanza ni hiki cha mwanzoni. Kwa hiyo hiki kipande nimekichukua hapa mpaka hapa, lakini pia nikaja nikachukua tena hapa. So hiki kipande nimekiacha kwa sababu alikuwa ameimba nyimbo. Nilikuwa najaribu kuangalia vipande ambavyo vina beat peke yake, havina maneno ambayo yameimbwa. Kwa hiyo nikachukua kipande kingine hiki hapa. Kwa hiyo ni vipande vingi, sidhani kama tunaweza tukavisikiliza vyote, lakini huo ni mfano wa kile nilichokifanya. Kwa hiyo baada ya kukata vipande kama hivi, nilichokifanya nikaja nikachagua baadhi ya vipande ambavyo vinafaa zaidi, nikavitengenezea baadhi ya melodi yake. Kwa hiyo gitaa ya kwanza ni hii hapa. Kwa hiyo hiyo ndio gitaa ambayo nimeichukua, nimekata kipande hiki hapa. Hiki kipande cha mwanzoni nimejaribu kikatakata mpaka nimepata gitaa hii hapa. Lakini kingine nilichokifanya, kwa sababu hii gitaa ilikuwa inajirudia moja kwa moja, inapiga kwa mzunguko huo mmoja, nikajaribu kuongeza kipande kingine ambacho kinakuja kubadilisha muonekano wa huku mwishoni, ambacho ni hiki hapa cha mwishoni hiki. Ni kile kipande kinachoanza mwanzoni kabisa hiki hapa. Kwa hiyo nikakikata kile kipande cha mwanzoni nikaongezea hapa mwishoni, ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo unaona kama inabadilika kidogo hivi, na yani inampa msikilizaji ile hamu ya kuto kuchoka. Kwa hiyo ukisikiliza kipande chote kitasikika hivi. So ukikirupu maana yake itakuwa hivi. Kwa hiyo baada ya hapo nilichokifanya kingine, nikaja nikaadi kipande kama hiki hapa. Hapa nilichofanya nimefanya cha kwanza kabisa, niliadi shaker hii hapa. Kama unavyoiona, nimeibadilisha na baadhi ya velocity hapa. Kwa hiyo ukisikiza na shakers kwa pamoja, na kitu kingine ni hii hapa tom nimeipiga. Kwa hiyo ukisikiliza itasikika hivi. Kwa hiyo hicho ndio kipande ambacho nimekipata. Sasa baada ya hapo nikataka kwenda mbali zaidi. Nikaona kwa nini nisijaribu kubadilisha baadhi ya vitu hapa. Nikaadi plugin nyingine ambayo hii plugin inaitwa initial slow mo. Ni plugin ambayo inatumika ku slow down kitu, yani inapunguza speed ya kitu ambacho nakisikiliza. Kwa hiyo nimeiweka kwenye track namba 1. Kwa hiyo nilichokifanya kingine, nikaja nikaichukua hii hapa, nikaiweka track namba 1 na hii pia nikaiweka track namba 1, na nikaja ukizisikiliza zote kwa pamoja zitasikika hivi. Nikimute itasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kuirekodi hii hapa iwe kama audio moja. Kwa hiyo nitakuja hapa, nda click kwenye kalangi hapa, kisha nda click hapa juu, nda select hapa render to wave file. Sitaangalia deal sana na setting kwa sababu natumia mfano hapa. Kwa hiyo nda click start moja kwa moja. Kwa hiyo baada ya hapo nitakuja kuipata audio yangu ile hii hapa. Kwa hiyo hizi zingine zote nakuja kuzimute zote hizi.
Sasa hicho ndio kitu tulichokipata kwa siku ya leo. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya sasa, nitakuja kuangalia tena ni namna gani naweza nikaibadilisha tena hii sample ikawa yenye potential zaidi. Kama ukisikiliza hapa inaona kama ina boa fulani hivi. Sasa nitakachokifanya kingine, nitakuja hapa kwenye pitch hapa nda select mpaka namba 5. Namba 5 maana yake ni semitone 5 kwenda juu. Ni kama naiongeza, naipandisha pitch tofauti. Baadaye ndakuja kuiselect hii pitch, maana yake naipeleka kama unaona huko pembeni huko kuna itatokea 500. 500 maana yake nimepandisha semitone 5 kwenda juu. Ukisikiliza hiki kipande moja kwa moja kitasikika hivi. Sasa baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja hapa kwenye arrangement, nita click add one. Baada ya hapo itatokea kitu kama hiki hapa. Sasa hapa ndipo ndaichukua hii hapa, ndipo ninaanza sasa kutengeneza beat yangu tofauti na ile ya mwanzo ambayo nimeiona pale. Nitakachokifanya sasa, kwa sababu sitaki hii hapa ibadilike speed, nataka speed ya hii audio ibaki hivi hivi. Kwa nitakachokifanya, ndaipandisha tempo kiasi kwamba hii nahakikisha hii audio inafiti kwenye bars kama 2 hivi. Kwa nitaongeza tempo, kama unavyoona nikiongeza tempo audio na yenyewe inasogea. Nafikiri 102 hapa au 101 ndio inafiti vizuri. Kama unavyoona nikishusha mpaka 100, nafikiri hapa ndio inafiti vizuri. Sasa ili niweze kupata kipande kama mwishoni, nitakuja kukliki hapa kwenye stretch. Nitashikilia alt, baadaye nitaisogeza kama unavyoona kama imefiti vizuri hapa. Baadaye nitashikilia shift, nitakuja kuselect hapa na kata kipande. Kwa hiyo baada ya hapo unakuwa umepata audio yako ambayo inafiti vizuri kabisa kwenye hizi hapa grid zako. Kwa hiyo kiplay itasikika hivi. Tuangalie na tempo kama inafiti. Sasa baada ya hapo ni kucreate idea yako wewe kama wewe. Nitakachokifanya, nitakuja hapa, nita click track, nitaweka hapa. Baada ya hapo nitakachokifanya, nitakuja kwenye drums. Idea ya kwanza nafikiri tutengeneze trap beat. Kwa hiyo utaweka hapa. Kwa hiyo hapo ni idea ya trap beat kwa kutumia kipande hiki cha audio. Idea ya pili itakuwa ni kutengeneza afrobeat kwa kutumia kipande hiki. Konda kichukua ndakuja kukileta hapa.
nita create kipande kingine. So hizo ni idea ambazo unaweza kuzitumia kwa kutumia kipande hiki. Lengo lilikuwa ni kukuonesha ni jinsi gani ambavyo unaweza kusample au kuchop kipande kutoka kwenye wimbo mwingine na ukatumia kwa manufaa yako binafsi. So hadi hapa na imani utakuwa umepata kitu. Naomba nichukue nafasi hii kukushukuru kwa kutazama video hii, na pia nikukumbushe kubonyeza alama ya subscribe pembeni na alama notification ili kupata taarifa kila tutakapokuwa tunaupload video mpya. Lakini cha ziada ni kwamba unaweza kutufollow kwenye mitandao yetu ya kijamii kuanzia Instagram, Facebook na Twitter kwa jina la Aroncademy. Thanks for watching. See you.